Nikimalizia na swala la uhuru wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika taifa letu mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia vyama vya siasa hususan vyama vya upinzani vimekuwa vikikosa fursa ya kufanya mikusanyiko ambayo kikatiba, Mheshimiwa Spika, ipo kihalali kabisa. Ninataka nimuombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, katika swala hili hebu rekebisheni hapa. Hivi vyama vina haki kabisa ya kikatiba ya kufanya mikutano ya hadhara? Vina haki ya kikatiba ya kukutana na wananchi na kueleza sera zao? Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Jessica Kishoa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Mheshimiwa Naibu Spika, ndugu mwongeaji asipotoshe. Mheshimiwa Rais jana amezungumza. Anataka kukutana na vyama vyote vya siasa, wazungumze, waone nini sasa wanaweza kuendesha nchi yao pamoja. Haya masuala ya kwamba sio vyama vimezuiwa kupiga nini, sio kufanya mikutano, zinatokea wapi? Mheshimiwa, naomba nitoe taarifa. Mheshimiwa Jessica Kisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nasikitika sana kusema kwamba sijajua kama Mheshimiwa mbunge ni kweli hafahamu au la. Swala la kufanya mikutano ya siasa sio swala la Mheshimiwa Rais kutuambia, ni swala la kikatiba ambalo linatakiwa lifanyike katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii tukianza kuiendesha kwa matamka na sio kwa kufuata misingi ya kikatiba tutapotea. Ni muhimu sana ili serikali iweze kuwa ni serikali ambayo inazingatia utawala bora, basi itoe fursa kwa vyama vya kisiasa kufanya mikutano yao. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Waheshimiwa wabunge, kwa muda tulionao, hiyo itakuwa taarifa ya mwisho. Nakushukuru sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Msukuma, taarifa inatokea upande ule. Mheshimiwa Jita. Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba nchi yetu haijawahi kuzuia mikutano ya vyama. Kilichokuwa kinatakiwa ni kwamba kila mtu kwenye jimbo lake akafanye mkutano. Anaposema kwamba tumewahi kuzuia mkutano anapotosha, Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana Mheshimiwa Jessica Kishoa, unaipokea taarifa hiyo? Mheshimiwa Naibu Spika, siipokei, lakini niseme tu kwamba mimi nazungumzia vyama vya siasa, sio mkutano wa jimbo, mkutano wa mbunge. Mheshimiwa Naibu Spika, sijajua kwa upande wenu hili nyinyi mnalifanyaje, lakini sisi Mheshimiwa Naibu Spika wa vyama vya upinzani tunakuwa tuna mikutano ya hadhara ambayo ni kama chama ambacho kinajumuisha viongozi wa chama wanakwenda kutangaza sera ya chama na wananchi wanapata elimu ili kuweza kupima chama gani ambacho kinafaa kushika madaraka. Mheshimiwa, asipotoshe bwana. Subiri. Asipotoshe, aseme ukweli. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Mikutano ya vyama vya siasa huwa ni mikutano ambayo iko kwenye katiba zao, na hiyo mikutano hufanyika kwa vipindi fulani, na hiyo mikutano hata Chama cha Mapinduzi huwa ile mikutano sio mikutano ya hadhara. Kwa mfano tarehe 30 Chama cha Mapinduzi kimetangaza kitakuwa na mkutano mkuu. Mkutano mkuu unaenda kufanyika pale JK Convention Center. Ule ndio utaweza kuita ni mkutano wa CCM. Lakini ameenda rais mahali, unasema huo ni mkutano wa CCM. Ule sio mkutano wa CCM, ni mkutano wa rais. Mkutano wa Chama cha Mapinduzi ni kama huo tunaoenda kesho kutwa. Sasa ukisema mikutano ya vyama vya siasa imekatazwa, kuna chama kiliitisha mkutano alafu ukakatazwa? Na ngoja tuelewane vizuri, hata katiba tuwe tunaisoma vizuri. Leo naongea nikiwa nimekaa, hata katiba tuisome vizuri. Katiba ikishaweka zile haki kule, imeweka na mipaka yake, na usisome kifungu kimoja ukataka kukisimamia hicho ukasahau kingine. Katiba yetu inazungumza haki nyingi sana. Ile haki ya kwako wewe haitakiwi kuzidi pua yako, ili usisumbue haki ya mtu mwingine.
Kwa hiyo lazima utaratibu ufuatwe, na ndio maana bunge letu hutunga sheria ili kuvikazia vile vifungu vya katiba. Kwa hiyo ukizungumza tu hivi jumla, mtu anawaza kuna katazo labda liko mahali. Tuelezane vizuri. Mheshimiwa Jessica Kishoa, malizia mchango wako. Mheshimiwa Naibu Spika, sitaki sana kubishana na kiti chako, lakini niseme tu mimi ni miongoni mwa wahanga wakubwa sana kwenye swala hili la mikutano ya hadhara. Nikiwa kama naibu katibu taarifa ya mwisho mheshimiwa wa Chadema wakati huo kabla sijaondolewa kwenye chama changu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaruhusu kumrekebisha mheshimiwa wa kwani wa chama gani? Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Mheshimiwa Kisha, hebu hii kauli yako una either uifute, kwa sababu ofisi ya spika haina hiyo taarifa ya wewe kuondolewa kwenye chama chako. Kama umeondolewa kwenye chama chako usingekuwa humo ndani. Mheshimiwa, wale walioko humo ndani wote wana vyama vya siasa. Ndio katiba yetu inavyosema, na ndio hiyo katiba ambayo wewe unaitetea hapo. Ile katiba ile hairuhusu mtu ambaye hana chama kuwa humo ndani. Pokea, wametukuzwa wao. Futa hiyo kauli yako. Mheshimiwa Naibu Spika, hatujaondolewa kwenye chama. Na bado mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa sababu tuko kwenye taratibu na tumekata rufaa na taratibu zinaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, ngoja. Taarifa ziruhusu tumrekebishe. Mheshimiwa Msukuma, tafadhali. Waheshimiwa wabunge, taarifa rasmi za bunge ni kumbukumbu, zinakaa pale. Umezungumza kabla ya sentensi yako ya sasa kwamba kabla hujaondolewa kwenye chama chako. Futa hiyo kauli kwanza, alafu umalizie mchango wako. Kwa sababu ndani ya bunge hili tutakuwa tunavunja katiba kuwa na wewe humo kama umeshaondolewa na chama chako. Na Mheshimiwa Spika, ofisi yake haina taarifa ya wewe kuondolewa wanachama, ndio maana huko humo ndani. Sawa. Futa hiyo kauli tafadhali. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefuta. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie hoja yangu. Haya, malizia sekunde 30, naambiwa hapa muda wako umekwisha. Naendelea kusisitiza, vyama vya siasa tunahitaji kupata uhuru wa kikatiba wa kufanya mikutano ya hadhara. Ni kwa muda mrefu sana, na mimi nimekuwa ni muhanga katika eneo ambalo nilikuwa nikiwakilisha kama mbunge wa mkoa wa Singida kuanzia utemu ya bunge iliyopita. Nimekuwa nikizuiliwa kufanya mikutano yangu ya hadhara na wananchi kwa sababu ambazo hazieleweki. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wakati mwingine wamekuwa wakitoa sababu za kusema kwamba hali ya usalama sio nzuri. Haya, asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.